Naitwa Mohamed Mansour Nasoro, ni mjumbe wa kamati ya utekelezaji ya UVCCM kata ya Ruvu Station na mwenyekiti wa tawi la Ruvu Station UVCCM. Kwa ujumla tunacheza finali, na finali hii inashirikisha timu mbili ambazo zimeweza kupita hatua za makundi na mpaka kufikia hapa, timu ya Ruvu Sekondari pamoja na Under 20. Mashindano haya yalianza tarehe 20 mwezi uliopita na yalifunguliwa na timu ya Hamasa pamoja na timu ya Veterani ya Ruvu. Baada ya hapo ikafuatiwa mechi ya kwanza ya Kombora na Mnazi, na yaliendelea mpaka kufikia leo tamati yake ya finali. Na mashindano haya yanaitwa Mansour Cup 2018, na mimi ndio niliyoanzisha na kusaidiana na wadhamini mbalimbali na kuweza kuendesha. Lengo la mashindano haya ilikuwa ni kujenga afya, kujuana, kuweza kutafuta vipaji vya Ruvu hapa na wilaya kwa ujumla. Kwa hiyo tumefikia hatua ya finali na leo itachezwa hapa finali muda si mrefu, na zawadi ambazo mbalimbali zitatolewa kemkem. Mshindi wa kwanza atajipatia seti ya jezi, kwanza kombe la mshindi wa kwanza, seti ya jezi, katuni ya sabuni pamoja na mpira, pamoja na katuni ya soda kwa kila timu ambazo zilizoshiriki Azam. Lakini mshindi wa pili atajipatia kombe dogo, atapatiwa na mipira pamoja na katuni ya sabuni pamoja na soda. Lakini kuna zawadi ambazo zinakuwa za wachezaji bora, mfungaji bora pamoja na goalkeeper, mlinda mlango bora. Lakini kwa upande mwingine wa sarafu, timu ambayo ilituhamasisha kutoka wilaya Kibabi jijini nayo itazawadiwa jezi. Kwa bahati nzuri wa mechi ya kufunga leo wameshinda kuifunga Veterani kwa penalty. Kwa hiyo na wao watazawadiwa, lakini timu ya Veterani watazawadiwa jezi. Kwa hiyo kwa ujumla wake mashindano yamekwenda vizuri kwa salama na amani. Tunashukuru kamati ya maandalizi ya mashindano haya. Na leo kwa ujumla tuna mgeni rasmi Mheshimiwa Mbunge Hamoud Abu Juma ambaye amekuja kufunga na kukabidhi zawadi. Na tunaamini kwamba itakuwa ni furaha ya aina yake kwa sababu tumempata leo, tuko naye hapa na atatupa maneno mawili matatu. Madhumuni ya mishiwe kama nilivyosema kwamba ni kuhamasisha kwanza vijana, lakini pili kutafuta vipaji, na tatu ni kuhakikisha kwamba kuna muungano. Michezo ni furaha, ni ajira, ni afya. Kwa hiyo madhumuni kama hayo, lakini jambo la nne ni kwamba kuhakikisha kwamba vijana wanakusanyika pamoja, wanaacha kwenda makundi mbalimbali, makundi yalikuwa mabaya. Kwa hiyo hili limefanyika na tumeweza kufanikiwa kwa asilimia kubwa. Naweza kuona hata hawa waamuzi wetu wamekuwa wako waadilifu sana. Changamoto iliyotokeza ni ndogo sana tofauti na vile ambavyo ingeweza kutarajiwa. Kulikuwa kuna changamoto kama ya mwamuzi, kwamba mwamuzi atoke hapa, anaweza kufikia mpaka kuendelea kipatike Kibafa huko wilayani, lakini baadaye tukaweza kuweka kikao chini na viongozi wa kamati ya maandalizi na viongozi wa wilaya, wakaliweka sawa na kuhakikisha kwamba waamuzi, lengo la kutoka hapa kwamba kukuza vipaji vya hapa Ruvu, na tunaamini kwamba wapo waamuzi wazuri, hivyo tukaepuka gharama hizo. Lakini changamoto ya pili, wakati mwingine kulikuwa na ratiba iliweza kuingiliana, ambapo mwanzo kabla tulipata msiba mwenyekiti wa wilaya na tulikuwa kuna uchaguzi wa madiwani wa marudio. Kwa hiyo tuliweza kupata changamoto kwamba ratiba ilikuwa tena haikuwepo kwa sababu ilikuwa muda unaonekana mfupi, lakini tuliweza kukabiliana, tukaweza kucheza mechi ya kwanza na ya ufunguzi kwa siku moja. Kwa hiyo tuliweza kufanikiwa. Kwa hiyo ilikuwa changamoto kubwa na hasa katika masuala kama hayo. Wito wangu ni kwamba watu waendelee kuanza kuwakusanya vijana kwa njia kama hii. Ni njia nzuri sana, na unapokusanya kwa njia kama hii ni rahisi wao hata kwanza kusema jambo wakakusikiliza. Lakini pia si kuwakusanya tu, ni kuwawezesha kwamba kuhakikisha kwamba mishindano yanapokwisha ya wanapatikana vijana ambao wana vipaji na kuendelezwa. Na vile vile tusione tabu kudhamini vitu kama hivyo kwa sababu vinasaidia kuliko makundi yale na muda ule ungetumika katika mambo ambayo sikuwa ya msingi. Kwa hiyo hilo naona ni jambo la msingi. Lakini jambo lingine kwamba vijana hawa ni ajira, wanajipatia ajira. Kwa hiyo wanapoendelea kwamba ni nguzo kwa taifa hili, kwamba kupata vipaji ambao tutaweza timu ya taifa, klabu mbalimbali kubwa zilizokuwa hapa nchini Tanzania. Kwa hiyo kwa aina yake ni kwamba vitu kama hivi vina faida kubwa sana, faida kubwa sana. Kwamba kufika katika misemo kama hizi na kudhamini ni vitu vizuri, kwa sababu unajua pale ambapo
pale ambapo wewe unaanza kuzania kwamba hapawezi kutokea vipaji, basi ndipo ambapo wapo. Kushika yale majina makubwa haitu, wakati mwingine haina maana kubwa. Unajua ukitizama kwamba hapa nimeona kwamba mimi kuna vijana ambao wana uwezo wa kuwa magolikipa wazuri. Na kuna vipaji hapa fana Paruvu sekondari. Kwa hiyo huku unaweza kuona wale chipukizi na wale vijana ambao kiwasikomba kwamba wakiwezeshwa utafika mbali kwa maslahi ya taifa.